kuniambia hapa hujafanya hii, hujafanya hii. Na kama itafika siku aniambie, anieleze hapa bado hapa, hapa bado hapa, nitarekebisha. Na mnazungumza na president, na kama kumekuwa na shida, je, umejaribu kusungumza na yeye? Kwa sababu kuna wakati ulisema you don't access state of diary because always elewa. Hiyo ni maneno ya juzi, kama tangu tutoke Kisumu ndio kumekuwa na hiyo shida. Na sielewi kwa sababu kuna mtu amenieleza. Nilisema kwa ile group ya diary ya rais niliondolewa. Kwa hivyo sina access ya kujua pahali yako anaenda wapi. Sijapatiwa sababu ya kuondolewa na sijauliza, kwa sababu unajua hiyo group si mimi nitengeneza. Najua mimi ni mtu mwaminifu. Mimi ni deputy president, ni assistant wa president. So sibishani na rais. Ikionekana sitakani niguwe kwa hiyo group, mimi natosheka. Siwezi bishana sana kwa sababu pahali huku jiweka, kwa sababu si mimi nilijiweka, niliwekwa kwa hiyo group. Na siku niliwekwa sikuulizwa, siku nimetolewa sikuulizwa, so hakuna haja mimi niulize. Lakini nikaona ni mzuri nijulisha wa Kenya, kwa sababu nilikuwa nimeona mabloggers hapo State House wameanza kujaribu kulete hadithi ati ya kwamba mimi nimesusuia kazi, siendi kazi ya rais. Lakini nikaona ni mzuri nijulisha wa Kenya kwa nini mimi sionekane pale. Sasa mimi ni mtu ya kusema ukweli. Kama ningekuwa ni ile watu ya kuvisha vicha maneno ningeficha. Nikasema mimi hapana iko pale. Lakini mimi siwezi uliza, kama kutakuwa na sababu ikionekana nielezwe nitaelezwa. Ikionekana nisielezwe pia sina shida. Lakini ya mwisho tu naibu wa rais ni kwamba baadhi ya hao wabunge wanakosoa kwamba umefanya siasa ya ukabila. Wakasema kwamba wewe umekaa sana kwenye mlima wa Kenya, utoki hiyo eneo sana, na siasa yako ikawa centralized sana huko. Na wakasema hiyo ndio sababu wakawa na kwamba wewe ni mwanasiasa ambao umeegemea upande mmoja, ilali wewe ni naibu wa rais wa Kenya mzima. Siku nilikuwa natafutia Rais William Kura, siku